siasa zikizidi kutokota, kubanduliwa kwake Senator mteule Isaac Mwaura kumepokelewa kwa njia tofauti na baadhi ya Wakenya. Na sasa mwanahabari wetu David Kagina anajiunga nasi kutoka eneo la Githurai, ambapo anatueleza wasia wa Wakenya hawa iwapo wanapokea kazi, iwapo wanaopokea au wanakata. Mbashara toka mji wa Githurai kwenye kaunti ya Kiambu, ambapo kunaonekana kulikuwa kumenyesha hapo awali. Hivi sasa kuna baridi shadidi, baridi inayosadifiana na ile inayomkumba aliyekuwa Senator Isaac Mwaura baada ya kungatuliwa kutoka nafasi yake ya Senator mteule, na vile vile jina lake kubanduliwa kutoka orodha ya wanachama wa chama cha Jubilee. Hadi kufikia sasa Senator speaker wa bunge la Seneti Ken Lusaka hapo jana aliweza kuchapisha rasmi kwamba jina lake limeondolewa na nafasi hiyo imetangazwa kuwa wazi ili mtu mwingine yeyote aweze kuchaguliwa kuwa seneta ama aweze kuteuliwa kuwa seneta. Na hapo awali nilipata nafasi murua ya kuzungumza na wakazi wa eneo hili la Githurai, na haya ndio yalikuwa maoni yao. Mimi naona alifanywa tu vizuri kutolewa sababu alikataa kusupport BBI. Unaona huyu seneta wa ametolewa juu ya kukosa kushika nini BBI kuichukua. Mimi ndio hiyo ndio maoni yangu. Vile walifanya hawakufanya vizuri. Senator Mwaura, that is Daniel Dwa Kim replace, kuna senator mwingine mzuri kuliko huyo. So mimi according na mimi sio mzuri, hawakufanya vizuri juu. Sio lazima support hii kitu ndio wa. Sio lazima akuwa na support hii chama. Ati anafanya against the chama vile inataka, ati juu walimpatia hiyo kiti, sio fair. Kila mtu akona nini yake, akona opinion yake na akona standing yake. So sio lazima afuatane na chama vile inasema, hivyo ndio watendaji walimpatia kiti. Hapo walikuwa unfair. Naona ni afadhali angetolewa ili ndio kuwe na nidhamu katika uongozi wa chama, kwa sababu ni vizuri kuheshimu wakubwa wako, wale walio kupatia kazi. Kwa mtu kama yeye ilikuwa vibaya sana kumtuzi rais, especially alipokuwa kwa mkutano hapo upande wa coast na kutusi familia ya Kenyatta. Yani sasa hiyo ni makosa sana. Sasa kulingana na mimi naona ni vizuri sana ametolewa. Kama ambavyo umeweza kusikia, hayo ndo maoni ya wakazi wa Githurai kuhusu kungatuliwa ama kubanduliwa kwake Isaac Mwaura kutoka kwa wadhifa huo wa seneta mteule. Ikumbukwe kwamba hatua hii haijaanza sasa hivi. Mnamo hapo mwezi Machi, msajili wa vyama vya kisiasa nchini alikuwa amependekeza kuondolewa kwa jina lake kutoka kwenye orodha ya wanasiasa ambao wameorodheshwa chini ya chama cha Jubilee, hatua ambayo iliweza kusimamishwa na mahakama ya juu. Hata hivyo, wakati wa uchapishaji wa gazeti rasmi la serikali hapo jana, speaker wa bunge la seneti Ken Lusaka aliweza kuweka bayana kwamba hakuna agizo lolote kutoka kwa mahakama ambalo alikuwa amepokea ambalo lilikuwa likizuia hatua hiyo ya kumngatua kutoka wadhifa huo.